Karibu bwana gavana. Asante sana Mheshimiwa Kashove, familia ya marehemu Mighty Salim, viongozi ambao wamekuja hapa, kina Moses Kuria, mjumbe wa hapa Kashove, our CAS Treasury Mheshimiwa Gaishuhie, viongozi wa County Assembly na wageni wale wote wamekuja kupatia heshima mwimbaji wetu ambaye tunadhamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante. Mimi kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Salim. Itakumbukwa kwamba karibu tu miaka 3 tulikuwa hapa kumlaza one of the family members ambaye pia alikuwa ni mwimbaji, na ilikuwa ni siku ya huzuni, na pia leo tumekuja hapa. Na kwa hivyo kwa familia, na haswa kwa mzee na mama, kwa bibi na watoto wake, tunataka kuchukua nafasi hii kuwakilisha rambirambi zetu, na pia kusema njia moja ya kuhifadhi utamaduni wetu ni kupitia nyimbo zetu. That the symbol of our culture, the transmission of our culture from one generation to the other is through music, song and dance. Na kwa hivyo wale wote ambao wamekuwa hapa, tukianzia na mzee wa Aganago, wale wote ambao wamesimama hapa na mumiona mziki wao unaweza kushikwa na kila mtu, ni kumaanisha pia they are the conscience of the community, and that is the truth. Kwa hivyo tungetaka kuwapongeza sana kwa hayo mambo. Nichukue tu pia nafasi hii kuzungumza kidogo kuhusu mzee Salim Senior, ambaye amekuwa ndio mbegu ambaye imetuleta hapa mpaka siku ya leo. Amenihesabia ako na watoto wako katika mziki, wengine wametuacha, lakini wanafika 7. Chiana shigana? Mwaja. 1, 2, 3 mpaka 7. Na hata mziki kiendelea hapa, nilikuwa nikiona wajukuu wanakatika hapa. Hivyo ni kuonyeshana even to the third generation, watoto kutoka hii familia watakuwa wakiimba. Na mimi nasema asante sana kwa mzee, kwa sababu talanta ambaye alikuwa naye hakusema awe tu naye peke yake. Alipatia watoto wake na hata pia other members of the community ambao si familia yake. Na hivyo basi jina ya mzee Salim itasikika hata miaka 100 ambayo inakuja. Na ile tu ningetaka kutoa kama changamoto hasa kwa wazee ambao wako hapa. Nimeona waimbaji wengi hapa, nimesikia iko Muraya Junior, iko Waganago Junior, si ndio? Hata kulikuwa na Salim Junior na wengine. Na hiyo tu inamaanisha kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe unafanya kazi gani, doa kuwe na wira wako, tigira kauduka umwana ke wako kana muduki, ili kesho jitihada zako ziweze kuonekana katika siku zijazo. Kwa hivyo nataka kusema tunashirikiana na nyinyi katika hizo mambo ya kusaidia watoto wetu, mambo ya talent zetu, na haswa katika kuhakikisha vizazi vijavyo zimeweza kupata nafasi ya kuendelea. Niseme pia mambo ya hawa waimbaji ambao wengi ni ya muugidhi, wengine wako na nyimbo za mataro, wengine wako na nyimbo za kusaidia vijana wetu katika kufikiria na kuweza kuwaza. Tuseme pia nyimbo ni njia moja ya kuweka watu na mawazo katika njia sawa. Na niseme tutazidi kusaidiana, na nimesema for the musicians who come from Nakuru, tungetaka pia wimbo ambaye inasherekea Nakuru and Subukia for that matter. Na nitakuwa nikiwaita waimbaji kutoka sehemu yetu ya hapa Nakuru and Subukia, tuweze kukuja na ngoma moja ambaye itasherekea hapa. Na wale ambao hawaelewi ni ngoma kama gani, wale ambao wanajua bongo, kuna wimbo iliimbwa ya Kigoma ambayo ilijumulisha waimbaji wote kutoka huko, na celebrating the musicians from that area. So we would want the same for musicians here in Nakuru. Na tutaweza kuzungumza nao baadaye ili tuweze kuendelea katika hiyo mambo. Hawa waimbaji pia wa Mugithi wako na one good talent, kwamba zile muziki za hapo mbele, muziki zilikuwa za Kamaro na wengine, wanazicheza kwa miundo ya kisasa na inasikika mpaka sasa.
Kwa hivyo ni kama kupaka gari rangi upya na inakuwa ni kama mpya. So it is making our music to be there even for another 10, 20, 30 and 100 years. So we want to celebrate you. Na pia kwa Mugithi niseme ingawa ingine imeekwa mambo ikakuwa mingi. Lakini tuseme mataro maana kiaitu niwega makorogo meho na tutikari ganiru. Nino nyedeo kuweta maudumeri. Na pia niseme kuna mwimbaji hapa kuna hiyo wimbo inasema gita ya vava. Na hiyo pia inamaanisha kwa vijana ambao wako hapa. Hali adhogu wajidiedoka hatike. Kana tiguo. Kwa ugo gita yaku tomu hake koro ye gita. Noe koro ne ishebe. Noe koro ne warimu. Noe koro ne viashara kana kere ya kegegiothe. Kwa hivyo lazima kila mtu akona ile jambo ambaye naeza kachukua na ambaye naeza kamsaidia haswa katika siku zijazo. Gweda kugatu wa maudumere. Makoni yego kwa wito na ikuru. Tuge ate tuwe na aini aige muno na artists. To aini kinya artists. Ada mamete goko. Tuwero Muraya Junior. Sami Muraya the late. Tuko na the Salim family. Tuko na mother and son alitoka hapa. Wasubu hapa. The Matthew, the king of Gikuyu music. Alianzi hapa kwetu Bogoine. Tuko na Wamu Shebe right from here. Samido, nimesikia kichunguzwa, atajipata hapa. Garoia Junior na hata Nyox na wengine ambao wanataka kutoka hapa. Na hivyo basi ni kumaanisha, siku za awali, tulikuwa tukisema kwamba, kilele cha mziki wa Kikuyu ilikuwa ni Katanga. Lakini vile nimeona hapa na hata watoto wetu, ambao nimewaona, siku zijazo, Katagega koro eku, Isubukia. Kwa hivyo, tutaomba vijana ambao wako hapa, ambao wameshika wimbo na kuelewa kabisa, tuweze kuona vile tutainua hii kazi yetu, na vile pia tutawasaidia katika mentoring the next generation. Ya mwisho tu nitaje kwamba, Moses Kuria ni rafiki yangu, na tunamshukuru kwa kusimama na waimbaji. Na pia tunamshukuru kwa kuja sasa, hata wakati mwingi kushirikiana na waimbaji wetu. Na pia tuseme kuja kwake pamoja na viongozi wetu hata mheshimiwa Gaishohie ni dhihirisho kwamba Salim Mighty Salim aliweza kuguzia wengi, na hata nimesikia wengine wametoka Nyandarua na kwingine sehemu tofauti. Lakini tu kwa sasa ningetaka tu kukumbusha my friend Moses Kuria, mimi wakati nataka kuwa entertained kana kuigua mahuduma yako genia ota inywe ninyenda muno guthikiriria Moses todo daragia na datu tige tukenete kana horosho timwega eti mwega daragia na datu kenie na nidona irumino irathi igikurukaga kidogo toria bu iroka irumina chege katia igaikuruka nori tukugia tiriri mahuduma otongoria ri nago kenia dore maune maudu tofauti gwedo kuga maudu mere mago ko gwito na ikuru wa bere na ikuru chiana kinya hashi asubuki ona nake ya mehaha ni muheya go basari kugera kwe mheshimiwa Gashove na yumwe shika hitukira kinya kwa county government through our MCA ari amona gabi anyige muno goku. Ati mwanani alarekiri F4 kane F4 areda abia. Nikuwa zina abere na madhomo make. Oko he mudu wanaka makiria magiriko mi. No nyede kuwana kwa uoko kwa keiguru. Gotide. Aige mwana kagirigere. Kana girishigana? Idatu. We county ige goko Kenya. Todo wonyi nyi wadu. Average bursary ambaye tunapatiana katika hizo county. Ni 1,100. Hawa watoto wanasoma university za huku, wengine wanasoma university za inchi za inje, lakini watoto wetu, hata juzi nilikuwa Njoro, unapata mtoto alipata B+, lakini amepatiwa basari ya 8,000, na anahitajika kulipa shilingi 50,000. Huyo mtoto hata endelea na masomo yake. Sasa,
Katika hii document ambayo mnaulizo hapa kama mmeikubali, mimi nataka kuambia hivi. Ile pesa inakuja hapa subuki ya peke yake kwa MCA is a total of 50 million shillings per ward. Huyo mtoto ambaye anapatiwa basari ya 3,000 sasa atapatiwa basari kuanzia shilingi 50,000 na kwenda juu. Natragu idhania. Aya, ya pili sasa, unajua ukweli utasemwa na mjue tutakapomaliza kila mtu si ataenda kwake, lakini ukweli utasemwa. Ya pili, hapa katika Nakuru County tunapata constituencies 5. Constituency 2 zinaenda Naivasha, ingine inaenda Nakuru West, ingine inaenda Njoro. Constituency kama ya Naivasha iko na idadi ya wapiga kura 150,000. Sehemu zingine ziko na kura moja 10,000. Lakini hao wajumbe wawili wakienda kule katika bunge wako na uzito moja. Sasa wakati tunapatiana pesa, yule ambaye anawakilisha watu 10,000 anapatiwa 100,000,000. Yule ambaye anawakilisha watu 150,000 anapatiwa the same 100,000,000. Akikuja hapa, when you divide the amount given by the population, ma area zetu zote zinabaki chini. Mimi ningetaka kuwaomba hivi, timetable yetu ya BBI inasema sasa tunaangalia county assemblies. Ikisha pita county assemblies, itaenda national assembly. Ikimaliza hapo, tunakuja sasa kufunza Wanjiko na kumweleza hii mambo yote. Kwa hivyo, wakati ndugu yangu Moses anakuja hapa kuuliza kama mumekubali ama haujakubali, nataka kuuliza hivi, mtoto upatiwa mtihani kabla ya kusomeshwa? Hawezi ukakuja January upatiane mtihani alafu usomeshange baadaye. Kwa hivyo ukweli usemwe kwamba kuanzia sasa mpaka mwezi wa 5 kuko na nafasi ya kuwafunza. Sasa tupite county assembly, tuende tupite national assembly, alafu hatimaye sasa tutakuja tuwaulize hiyo swali. Na mimi namuomba Moses na marafiki wake, hiyo wakati ikifika wakuje hapa. Usikuje kuja kuuliza watu maswali at the wrong time. Wait until we have educated our people, documents tumepatiwa, alafu baada ya kupatiwa sasa watasoma na watauliza maswali yao. Lakini itakuwa ni kitu mbaya sana, haswa kwa wabunge. Mtu amechaguliwa, anapatiwa mshahara kila mwezi. Mambo hii waimbaji wanasema hapa, mimi sijaisikia ikiongelewa katika bunge. Mahali budget inafanywa, mahali taxation ya inchi inafanywa ni katika bunge. Kwa huo Moses ona inyu, ona mukiendago taithie inia ya ari. Doke kumataithiria madhikoini, toito mataithiria korea maudo matuagiru. Okoro tax igorori, tax toti gimeikoro kedia the haha madhikoini. Eikoro kagedio the korea bunge. Monyitane na ajumbe areage muteithia inye itu nori guka haha o madhiko tuoka mare amage tukaugo uguo tuoka hedo yage tukaugo uguo. No budget proposals shia vorori chiarage lerio ko chiarage lerio ko nere moro maigo da toisho ikiari yoko rei guka gotuera ate gotire na mweho ko dhirikari eno oko gotire na mweho kore modo ni ariza inainuke eterere we guka. If you are serious and you are man enough, resign. Doge koro diyo kwa mshara omudenya. No urelado inyue terera itumi ya kaere dhile. Nego tukarola maudumanyu. Kwa hivyo tuseme pia ukweli. Kama tunataka kuendelesha inchi yetu, tutiga atumere mahida maitu. Kuhenia duwa itu. Dhirikari eno maudumanyu murelo maskiza tune. Nea Safaricom. Safaricom nea dhirikari ereko. Nea dhirikari ereko. Nea Uhuru wa Kenyatta. Kana neao. Sasa tukikuja hapa kuchukua nafasi hii kulete siasa ya pesa 8, tutakuwa tumekosea. Ya mwisho, hii BBI mimi nimeisoma na hakuna pahali nimeona jina ya Raila Odinga. Na kama iko pahali yeye ameona ama mwingine, watatuambia. This document is for the people of Kenya. Hii document ni ya watu wa Kenya, watu wa hapa Nakuru,
na hakuna pahali imeandika jina ya mtu yeyote. Kwa hivyo kama wewe uko chama fulani na unafanya nini ni sawa. Lakini mimi ninapoangalia kama mkaaji wa Nakuru, 5 more billion shillings for the people of Nakuru, na unaniambia ni mbaya, na unaniambia mnataka theater hapa ya waimbaji, na mnasema mnataka vijana wasaidiwe. Nilondi toku ya kani kutoku ruta. Bia tohe yori uturege. Tuheru watu eterele ilie igoka. Igoka kumaku. Kama hiko kitu nataka kufanya ama kusaidia wa Kenya, wasaidia wapi? Sasa. Atuwezi tukangoje siku zinakuja. Na kama mnataka tungoje, bas, be man enough and quit. Lakini wezi kuwa kwamba, wewe unaendelea with your benefits, but the public is being told to wait. Ya mwisho naomba tu kusema hivi. Hapa katika Subukia, miaka mingi mimi nimekuja hapa. Na kuna barabara tumelia miaka nenda, miaka ruti. Nyue ni moyo guo. Kuna hii barabara ya D66. Ambayo inatoka Bahati, imeenda huko Lower Subukia, imekuja kutokea hapa. Imekuwa kilio miaka yote na serikali yote ambayo imekuwa hapa. Imefanywa ama haijafanywa? Nedeku. Nedeku. Nedeku kana tideku. Barabara ya kumaha hagozi yekinya shrine. Totoraga todhia narukogu. Neja ke kana tijake. Neja ke kana tijake. Kana tiguo. Thitima dirari kanona hidetuerega matura maa mothe. Ado ito matuire monaga na maguta matawa. Thitima neirokiri. Kudeda kugate liri. Lili ato kuroga maha toka ugate gutiri odomu nena wavuru. Riekete. Na togo katoka hurama kovi muno, nie gweda kumuririka niyo. Ado ni mariga na gero naruwa muno. Nadi gweda kumuririka niya reu. Node mwereo, maudumana toto ile toragi ya goku kinya naikuru. Ona damu yomura igweke gweto haha. Sasa imeekwa kwa budget na tunaanza kuunda iyo damu. Mimi ningiomba kama viongozi, siasa ya kutaka kupigiwa makofi ni mzuri, lakini yezi kutuongoza mbele. We must say the truth and confront it wherever it comes. Mimi na waomba, wakaaji wa Subukia, tutakuwa na kikao hapa ya mafunzo. Mwenye akona maoni tofauti, akuje. Mwenye angetaka kuongezea, akuje. Hawa vijana wetu ambao tunaambiwa hapa, kwamba wangetaka kazi. Kazi itapatikana wapi tusipojenga hizi mabarabara, mambo ya mahospitali, industries na mambo ingine kama hiyo. Kwa hivyo tu, ningetaka tu kuomba, viongozi, we have a responsibility to guide our people and not to incite them. Not to incite our people. Ya mwisho, mimi najua kwamba, jana mliona ile visa ilikuwa pande ya Kisii. Na nilipoona hiyo kisa hata mimi mwenyewe nilipata huzuni sana. Na nikasema singetaka kuona jambo kama hilo hapa kwetu. Na niwashukuru wakaaji wa Nakuru, hata wale ambao wako na maoni tofauti tutawasikiza. Lakini siku ya uamuzi, sisi ndio tutakuwa pale kupiga kura. Na tuseme kwamba, wapiga kura si wajinga. Hizo siku za kusema kwamba ati tunaendelea na uongo, maudoma unomari ikinya mudhia. Nama dego waga na dehitagia. Kwa ugo deda kumwira, hiyo wakati kifika tutakuja na tutaeza kumaliza hiyo maneno. Ya mwisho tu hapa kwangu kwa niaba yangu pia na viongozi wale ambao wote wako hapa, niseme kwamba mwaka wa 2022 wale ambao watataka kufanya kazi pamoja na sisi, hata awe ni nani ama nani, sisi tuko tayari kuwasikiza. Awe ni nani ama nani, tuko tayari kuwasikiza. Lakini hauingii gari hata ujui naenda wapi, hata ujui fare ni gani, hata ujui dereva ni nani. Kwa hivyo sisi tunasema wacha kuwe na mazungumzo. Walio na ambao wangetaka kutuambia vile wangetaka, nafasi iko. Lakini hii mambo ya kuja unaambiwa ingia na gari, utauliza inaenda wapi baadaye, hiyo mambo hatuwezi tukafanya kwa sababu we know where we are going. Thank you for the Salim family na wale wote ambao wamekuja hapa, na tuseme tutazidi kushirikiana na nyinyi wote. May God bless you. One minute. Pole pia nimesahau kusema jambo moja. Kwamba wakati tulisikia mambo ya kifo ya ndugu yetu, niliweza kupigiwa simu na Garuya Junior na pia Nelson ambaye alikuwa mbunge wa hapa kitambo.
Na katika mazungumzo tumeweza kushirikiana kupatia our brother a worthy send off. Na pia katika hiyo mazungumzo niliweza kumpata rais na nikamwambia pia tumeweza kupoteza moja wetu na akasema angetaka kushirikiana na sisi. Lakini tulipozungumza akasema mchango yake tungetaka badala ya tutoe pale mbele tukuje tuikule tuitumie kwa hema tungetaka tuitoe siku ya mwisho ili iende ikasaidia watoto wa Salim na waweze kuendelea na maisha yao. Na kupitia hapo amenipatia 2 million shillings. So hiyo pesa iko humuhumu. Kwa hivyo tutaongea na familia nijue vile itaweza kuwafikia na ili waweze